Na sasa hii kipange na view sasa. Na nipate hii milioni 5. Look at me now my friend. Na nijuzi tu nilikuwa nimeandikwa kazi ya kuchunga kondo. Lakini sasa pesa imekuja. Na simama katika hii 50 acres ya ngano. Very rich man. Sasa sahi sasa nitakuwa nikipeleka ngano Mexico naenda narudi. Narudi. Bonyeza *487*1#. Upate nafasi ya kujishindia milioni 5. Usipitwe. Jipange na view sasa. Ni 10 bob tu. Hii milioni 5 ni yangu. Ainipiti. Dreams come true.